nataka kujifunza kuwa mwizi, nataka kujifunza kuwa ndivyo ile kuku sindio? Ile si. Ya nimeona vizuri. Nimezidiva maeri ya nimeenda kupiga malap, sinda? Sawa, Junior. Takuta na Joni? Peke, eh? Sawa. Usichokoze wengine. Sawa. Aya, sawa. Sawa. Poa. So, tukamchukua siyako sawa? Nani? Ukijana wako? Kupadi. Hali, poa. Lakini kama asha jijenga, sitakuwa ngumu sana. Kwa nini? Kama asha jijenga, itakuwa ngumu. Si wengine wanajua, si unajua, unajua sa story na bibi mtoto inakuanga ngumu. Eh. Si elewi basi. Ndio msa inakuanga. Ah, chichi. Arade. Eh, rada fiti. Leo fiti. Eh, nakusho bana. Eh. Ah, the Duke of Africa copy by the way. Uyo sijipali yuko size bana. Mhm. Ulikuwa na dayaje? Aya, nimesikia ile mambo ya pikipiki. Ni kama ni yeye. Si ndio? Eh. Ah, si ndio ule pale. Ah! Anakuja mungoje mungoje. Eh, ah, daduk. Hapo hapo. Stivo. Eh, malisa via ni tena. Ah, tunazidi maheri. Ah, sasa utacheza kama uko au uko na madoa ama? Eh, uko na madoa. Jana ulinilete down bro. Sasa leo. Ni jana vile jana mzaya kukuwa na maganji. Yeah. Sasa unajua sasa makuku ziko kwa nyumba na maana. Kisha ndacheza kami. Alafu leo umechasa ya jana? Kai. Eh? Si jana lilikuwa na mbao. Eh. Sasa nimekuja na so. So? Yeah. Sasa kesho kuja na 500. Unajua hii nganya natumia mafuta jo. Fiti sana. So nataka tuende tucheze huko chini. Sindio. Jana nilikufundisha garage. Unajua kuweka garage ndani? Eh. Yeah. Uliniangusha. Na nikaenda nikatipiwa. Sawa? Hiyo pia utarudisha, sindio? Mm. Utaongezea? Ah. Usinilete down bro. Stuck left down. Sawa. Uza hata kuku kwani? Uza hata kuku. Siri huko nilipita nikapata hata mambuzi zimejaja hapo. Kwanza nachinja ile kuku. Jogoo, naichinja na ichoma. Naenda pale na iuza. Uza kuku mzima. Kwanza kuku mzima ni 500. Sawa, hiyo ndio ndio nataka. Fit sana, si ndio kwanza. Kwanza ndio hapa, leta ganti kwanza. Fit sana. Eh, unajua natakanga watu kama nyinyi. Eh. Eh, bwana jana hata tangu jana. Eh? Fit sana. Eh. Usiweke mafuta mingi na wewe. Kicha yako inakuanga ngumu aje. Ah, haiku ngumu. Acha. Sawa, ndio hiyo nimeendesha polepole. Wewe usiweke mafuta yote. Eh? Shika huko chini. Sinja hiyo. Haya, change gear. Umechange gear? Sindio. Weka namba 2. Ndio hiyo, acha niweke. Wacha uvara nani. Weka namba 2. Unakuambia weka namba 2. Kwanza nimeweka 3. Hai, twende. Wacha kuweka 3. Mimi nimekuambia weka 3. Ah, hizi ya juu. Eh? Hii pesa yako hata usipochunga itaishia hapa. Mafuta imeisha kwanza. Enda uongeze mafuta bana. Ai, joyezi. Enda usa kuku kwanza bana. Enda. Ayazi isha hiyo. Enda usa kuku kwanza. Kasi hivyo mimi nazidi na tenje. Ah. Tabidi tu tumenunua. Bro, enda usa kuku. Ai, zi. Kasi hivyo mimi nazidi na tenje. Hebu tuende kwanza. Sima kwanza. Tunaenda api kwanza? Weka, shika girachi ndani. Hii ndio girachi bana. Unasikia kutoka wapi? Wewe kujamaza, unasikia kutoka wapi? Wewe nakufundisha na usiki. Sasa mimi nimefanya, si mimi nilikuwa naendesha vizuri. Hata nimeongea paka nimechoka. Kwani unataka niongee? Hadi mimi nimeongea nimechoka, hadi mdomo wangu imekauka. Ah, wewe enda ongezea pesa. Mafuta nina. Mimi naenda na simu basi. Bro, tutakosana na wewe. Kasi hivyo mimi naiangushanisha hapa chini. Tumeelewana na utaenda use kuku kwanza. Siendi kwanza, lazima nimalizie pesa yangu kwanza. Ah, bro wewe unanikosea. Ah. Kimbia uuze au uuze hata bayayu ukuje tumalizie hii story. Waleno ukikata brother, hebu kwanza nifike pale. Sitaki kike. Weka gear ndani. Si ndio hiyo ni. Ucheze kama wewe sawa? Beauty. Eh? Beauty. Usirirete down. Yeah. Jan.
jana ulilet down. Uko fanya vile. Mfumili usikufia hapa. Mimi baba yako unajua zina. Sawa, tusimama hapa tungoje gari. Kuna jamaa anakuwa na motorbike. Oyusi kabisa. Mana, Pauli. Jikazi mama. Ona we, mama. Mama baba. Ona nani anaendesha? Eh? Wewe ama huyo? Zote. Mtoto wangu ni mgonjwa. Huyu kakazi amezimia mara tatu. Munisaidie ni mpeleke hospitali. Please na mzima sangali. Hizo mwana akapata. Mwana wazo mwene mlala yengene. Ezezo mwana mlala. Ay, azikufe. Baba azikufe. Eh? Stivo! Wewe ndio unaendesha motorbike. Simama hapa kwanza. Ngoja usikufe sasa. Wewe ndio unaendesha motorbike. Hapana mzee. Stivo! Dada yako anakufa, wewe ndio unaendesha motorbike. Wewe ndio unaendesha motorbike. Anyway, nisaidie nimpeleke hospitali. Kuja sisi pesa. Okay, wacha tumpeleke kwanza. Huyu mwenye kwa anaendesha hapo ni panda sisi. Haya, teremkeni pa hospitali. Nakuja huko. Enda nase. Enda na. Nakuja. Eh, nakuja huko. Nani ananilipa? Mimi ndo nalipa. Mtu anakufa. Huyu ni dada yake huyu. Hai, cheki dere, cheki tuzidi hivyo. Tumeli ndio. Atakufa. Sisa na daddy, sisa na daddy. Tuzidi. Ah, hii biashara Stivo umeanza kunifanyisha. Ah, wewe na yeye. Na utanilipa pesa ya leo. Eh? Nani? Ah. Sasa ni kesa kama nini aje? Cheki na sasa. Sasa kwa sasa. Biashara. Ah, cheki. Sasa. Biashara. Biashara nimechoka nayo. Stivo. Stivo. Wewe ndio unalipa? Eh? Mimi sasa nalipa. Sasa nataka mbuzi. Mimi sasa nalipa. Nataka mbuzi. Eh? Ndio. Nami. Ndio ndani. Musa Stivo manose. Nobody can stop reggae. Where Stivo? Stivo. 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 Ewe, simama kwanza. Simama kwanza. Wewe unaenda mbele yako na ni mgonjwa anasimia atakufa.